Naja mbele zako asubuhi ya leo. Nisamehe dhambi zangu na dhambi za familia yangu. Lolote linaweza likazuilia nguvu zako maishani mwangu. Naomba uniondolee. Nisamehe dhambi zangu leo. Nioshe kwa damu yako. Liandike jina langu upya kwa kitabu cha washindi. Wale utakaopigania vita, wale ambao dunia haitawaweza. Bwana wa rehema, nipo mbele zako leo. Naomba msaada utokao kwako. Nipo mbele zako leo. Naomba rehema zako. Leo nimekataa mipangilio ya kuzimu na binu za shetani na utawala wa maadui wangu. Bwana wa majeshi, kuna watu wako duniani wasio nitakia mema, lakini mchana wa leo matamanio yao ninayaharibu kwa jina la Yesu. Mimi nitafanikiwa na familia yangu itafanikiwa. Mimi nitainuliwa na familia yangu itainuliwa. Maroho ambayo yamezoea kuwafungia watu milango, kuzuilia baraka za watu, ninayatangazia hayana mamlaka. Hayatafuga njia zangu, hayatazuilia baraka zangu. In the mighty name of Jesus, sema Bwana Yesu, kilicho changu mahali kilipo, achiria uwezo wako kinifikie kwa njia zako mwenyewe. Bwana wa majeshi, sifai kusumbuka wala kuteseka. Wewe ni Mungu mwenye vyote. Naweza kuwa sielewi mahali ninachohitaji kiko, lakini unajua na unaelewa. Tumia nguvu zako, tumia uweza wako kuyafanikisha maisha yangu mwaka huu wa 2024. Maadui watokomee, washindwe, wasiwe na nafasi juu ya maisha yangu. Sema Bwana Yesu, nilinde pamoja na familia yangu tokana na maadui wa mwili huu. Nilinde Bwana, linda maisha yangu, linda mwili wangu, niponye magonjwa na uzuilie mengine kuingia ndani ya mwili wangu. Sema mchana wa leo, naomba rehema na baraka juu ya familia yangu na juu ya maisha yangu. Bwana wa majeshi, unaweza. Yatende haya, nami nitakutukuza na nitakuheshimu, kwa maana unaweza. Sema Bwana Yesu, nibariki na pesa, pesa nyingi, niweze kuyafanya yaliyo mbele yangu. Pesa nyingi za kukutumikia, pesa nyingi za kufanya mambo yangu na mambo yako. Kuna watu nataka kusaidia, nipatie pesa. Kuna familia nataka kusimama nayo, nibariki na pesa. Sema kuanzia leo, Bwana wa majeshi, nipe pesa, maana ukinipatia wengine watafurahia. Kwa jina la Yesu, Bwana nibariki. Asante Yesu kwa upendo na rehema zako. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana.
Thank you Lord Jesus. Baba tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya upendo wako, rehema zako na huruma zako, nguvu zako na uaminifu wako Bwana wa majeshi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hamna uwezo mwingine ulio kama wako, hamna pendo lingine lilio kama lako, hamna nguvu zingine zito kama zako Bwana wa uzima. Baba ninaomba katika jina la mwanao siku chema ya leo kaweze kuonekana, kaweze kutenda katika jina la mwanao. Weze kuhimidiwa Bwana kwa sababu unaweza na unastahili. Mambo yetu yote yakawe sawa kwa ajili ya mkono wako Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mfamu wa amani. Baba ni asante kwa kile unaenda kukifanya katika maisha yetu Bwana mbinguni. Hatutahaibika, hatutafedheheka, kwa maana Mungu upamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kilio cha mioyo yetu Bwana taweza kukifikisha mwisho kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, katika jina takatifu la mwanao. Bwana ni asante kwa pendo lako lisilo la kawaida. Maili fashi la baya tari baganda ripeze dehina ramashanto robuzai Ray Costo Veneshel Bigi Atarami Hindaraba, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, in Jesus' mighty name.